jambo la muhimu sana mambo ya katiba na kubadilisha katiba lazima ipitie bunge. Na ndio unaona bila bunge yote pande moja ya serikali haiendeshi pande ile nyingine. Lazima washikane wasaidiwe wakati mwingine na opposition. Lakini nataka kusema opposition ni muhimu sana kwa nje. Maana hiyo ndio naangalia ile serikali inafanya kazi. Kwa hivyo hata kama wanataka kupeana ofisi ya opposition lazima hiyo ikuje kwa wananchi. Na pia lazima wananchi wenyewe wafanye referendum. Bila referendum huwezi badilisha katiba kwa njia ya hali ya juu sana. Ile tunaomba ni wananchi wafanyiwe kazi na serikali iliyopo. Tumeona rais ameandikia spika wetu na tumepata ujumbe ndio he want us to form the formation to make a leader of to form official leader of opposition in the parliament. We have no problem with that. Lakini hiyo maneno yote kwa sababu tuliona imeshikanishwa pamoja na CDF pamoja na GAF, hiyo pesa ikiwa ndio hao wanaitwa saidike, sisi hatuna shida na hiyo maneno. Lakini kwa sababu kwa public participation ileteo wananchi kwanza waangalie, tusipatie hao wananchi mzigo.